And Murava, pia naya kawa hapa, kuna Kenya Private Schools, Schools Association, ambao nao walikuwa pamoja nasi. Na kuna wale ambao wametusaidia in kind maana hawakutupa pesa lakini walitupa ufadhili wa aina nyingine. Kwa mfano, ofisi ya mke wa rais, mheshimiwa Rachel Ruto, kuna pia World Vision, kuna keti ya Draper Supermarket, pengine wale wako kule umepata soda, kamkate hapo na soda. Kuna pia Highland Drinks ambao wamefadhili maji yote ambao tunaendelea kuyatumia hapa. Wizara ya Elimu, Wizara ya Interior, wale wote ni watu ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Naibu Rais, ningetaka nitoe rambirambi zangu kwa njia specially kama county, kwa sababu pigo hili lilikuwa ni pigo kubwa kama nyote mnavyoelewa, lakini nawashukuruni nyote kwa sababu kwa siku 20 mumeweza kutuwezesha kufika mahali hapa. Basi siku ya leo wazazi hawa waliweza kuniomba kupitia kwa wawakilishi wao, kwa sababu sisi ni wanasiasa na tunapenda siasa. Tupunguze siasa zetu leo na siasa zetu tuziweke kwa siku nyingine. Na itakuwa ni heshima kuu tutakapohakikisha mambo yale yameendelea hivyo. Na kwa hivyo sasa ninataka kwa heshima nimkaribishe mbunge na nimpe idhini tu kidogo. Ukiwatambua wanifahamisha kwamba Big Mama County.